niache wasito, atakaa kuna wepesi pia. Leto wesh, minataka kusimamia uwe MCA. In fact, mini MCA. Nasi MCA tu, mini MCA wesh. Naomba kura inu, munipatie kura, nataka kura. Na nikipata hiyo kiti, trust me. Mtabadilisha kila kitu. Kitu ya kwanza, mtabadilisha. Sina manguo. Kloseti yangu iko bure. Bure, nataka kubadilisha yote. Kitu ingine, barabara. Barabara sitabadilisha, nitabae gari ingine. Kitu ingine ya tatu, niweke pesa yangu kwa bank. Ninyi mnanipea kazi. Mimi siwatanganye nitawatengenezea barabara, chocha, siwezi. Mnaniweka kazi, najiendelesha kimaisha. Saa, yeah. Oesh ni wenyu, MCA, na tutazidi kuonana. Mkinipigia kura, sawa. Mkiponipigia, niko na kazi nafanya. Sawa, sawa.